feel yourself. You feel yourself. In Jesus' name we pray. Tunaanza na kutangaza vifo. Tumefiwa mara mbili. Yvonne mwenye aliamka kutoka kwa ICU alifariki. Tutawaelekeza vile mpaka utakuwa. Chenye kilimpeleka si chenye kilikuwa naye mwanzo. Ingine tunahuzunika pia kutangaza kifo cha Amos, mume wa Alice. Alice anaimba kwaya hapa. Walipata ajali pikipiki, wakaumia vibaya na akafariki. Kwa hivyo tutawaelekeza Yerusalemu. Naamini mlikuwa huko jana. Yerusalemu mlikuwa huko jana? Unijibu kama ulikuwa Yerusalemu. Mlikuwa huko jana? Wenye walikuwa simama kidogo na wangu. Shukra. Alice amekuwa karibu na nyinyi sana, msimsahau, sivyo? Tushangilie Yerusalemu. Kwa hivyo tutasimama sana karibu na yeye, maana ni mtoto wetu. Haijalishi vile kutakuwa, lakini tutakuwa vile. Akitusiwa tutukana na yeye. Usimwachie nafasi, tukae karibu na yeye, tujue amekula amekunywa. Yerusalemu, nitakuwa nafuatilia kila siku jinsi Alice anaendelea. Alice alikuwa amejifungua? Unajifungua lini? Inaona amekaribia nyumba yake, sio? Imefika hapa nyumba, ilikuwa imefika hapa. So ameachwa na mtoto tumboni. Si Mungu afanye kazi yake. Amen. Lakini nashangaa na wajane wanaoachwa wadogo hao. Tutatengeneza ibada kwa sababu ya young widows. Tuwafunze, waelekeze kwa sababu much sympathetic. Hawajui cha kufanya.